Ah, tuko poa. Tuko sawa. Tuko sawa sana. Shwari? Shwari sana. Sawa poa. Unaweza kukupeleka, unaweza beat mtu. Niko sawa, niko strong. Eh? Niko good. Niko good. Niko good. Unaweza chapa mtu vibaya. Ilale. Eh? Ilale. Eh. Atashika change panel unaleta 50 bob na wewe na 50 bob. Ah, sante, sante kwa njie. Siko sawa? Hebu ni pause nione.